Unaakili wewe? Umeanza lini tabia kuingiza wanaume chumbani kwetu? Mimi ndio nalala kwa jioni. Nixon, mimi ni mamako, si ndio? Sasa wale wako niona unatoka hapo. Nixon, mimi kama baba yako nakwambia panda juu, nataka kuongea na mama yako. I'm sorry mom. Man is a man. Yani mimi siamini hata nilichokiona Anita. Ah, kweli kwa wewe. Sasa yule Rachel anaacha familia yake na mgandaganda kakaangu kwa nini lakini? Nakaa hivi, nakuangalia hivi, unakuja kabisa kwenye mawazo yangu, unakuja kwenye moyo na kuona ni mtoto beautiful. Na kuona ni Beyonce. Na kuona yule nani anaitwa nani, wale wanawake J-Lo. Yani unapendeza nywele zako. Lakini ghafla ndotoni na kuona kifaru wako. Tupo kapuni.